Na afadhali hata tumeonana. Manake nilikuwa na kuwinda na kutafuta sija kuona. Nimetoa siku tatu zikaisha, nikaongeza mbili zikaisha. Sijapata majibu ya aina yoyote kuhusu mzigo wangu. Umefikia wapi? Zungumza. Zungumza tu. Najua unanielewa na maanisha nini. Mzee, mimi nilifanya kama ulivyonipa maagizo. Ila nafikiria tu kitu kimoja mzee wangu. Nijaribu hata kuongeza muda kidogo. Ili nijaribu kuwafahamisha tu tena. Tuongeze muda tena. Hivi kweli kabisa. Unajua wewe mimi nakuamini kijana hapa mtaani. Najua wewe unajua ni nani kachukua mzigo wangu. Na kwa nini achukue mzigo wangu? Aache hela pale, furushi la hela limewekwa tena sijafunga na karatasi wala nini. Unajua nimeupata wapi ule? Nimeupata pataje? Samahani mzee wangu. Kwa nini kitu gani hasa ambacho kimechukuliwa labda nijaribu kuwafahamisha ili waweze kukirudisha. Lakini mtakuja kunilaumu. Mimi sina makosa. Yaani kile kitu ni cha muhimu sana kwangu. Nimekitoa mbali, nimekigaramia. Kwa nini wafanya hivyo? Kwa nini wanifanyia hivyo? Hivyo wananichukuliaje mimi hapa mtaani? Yaani unavyoona wananifikiriaje? Ni binadamu tu ndio wanifanya nifanye kusubiri subiri. Lakini kiamua kufanya yangu. Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Nitafikishia tu ujumbe. Haina shida. Nakuachia wewe hilo jambo. Hilo jambo nakuachia wewe. Na amesema mzee hata ongeza tena zaidi ya siku mbili za ziada. Ufikishe ujumbe. Sina masihara. Mimi nikiamuaga hakuna wa kunishika. Uwe na jioni njema. Hamna maji. Umekaa tu hapa. Umesokomeza komu yako. Unafuga ndemu. Wanaume wenzio wanafuga huko mazao shambani. Umetanua kifua asubuhi asubuhi. Unjeni wewe fikiria nini? Tangu nikuwe ni mwaka wa pili kizazi akina bando. Unjashika mimba. Sijui kizazi chako ulibandikia kwenye wali. Kizazi akihusiana na kutokuishia kwa maji ndani. Wanaume wenzio ambao hawanaga ile wanakaa majumbani wanatumwa na wake zao. Umekaa asubuhi asubuhi milangoni kwa watu. Kalete maji. Na hiyo shebe kama nyachungu mimi nitoke hapa nikupatie maji. Wewe ni aibu wewe. Usiwe mwanaume wewe. Mimi nika kibarazani wewe kibarazani. Una haya? Kama yamekubana utaenda kufuata maji. Ila kama yakubani endelea kubabaja kimeza utaingia ndani. Na utakula jeuri hapo. Mwenzio wamejipata wana magari asubuhi na washa magari wewe umekuja siku kutanua komo yako. Pisha njia bombadi ipite. Pisha njia bombadi ipite. Mama. Ah, huyu atakuja aniua jamani jamani. Si nimetoa taarifa mapema pisha bombadi ipite. Baby nimekwambia naishi na majambazi huyu. Check. Tangu niamia hapa sijaiko na sura yake na vaa mask hana hela. Check ninavyoniangalia macho ya njano. Yaani wenzako wakati wanaumbwa nakimbilia nyama au kakimbilia mifupa. Kwembamba reli. Teni inapita. Hiyo kapatie hiyo. Ukeni bwana. Mtaka kutuvuta miguu asubuhi asubuhi. Maona dude vile kama ni tembo. Ana banaje sijua na mbanaje ule. Unasikia asubuhi asubuhi. Jirani neno alifia juu ya mtu. Wewe niacha kuongea tafuta mtoto. Ukafate maji. Tapikia maji acho. Nafu mimi ni wako. Sawa. Mume wangu kitu gani? Wao ungekuwa mwangu kitalazani asubuhi asubuhi. Fate maji. Nda ungekuwa mweupe. No. Na ndo maana iko jozi. Kama nini jamani? Sitika sika na wapangaji nimeoa kopo. Ala. Nyewe umo. Eh. Ala umo ndani wapangaji wangu wote leo nina kikao na nyinyi. Tokeni huko. Nani? Yambo, Leonardo. Ala njoni huku njoni. Hatumna. Nyumba yenyewe nimejenga kwa kiinua mgongo. Yeye mbona hamji? Mama shikamoo. Shikamoo inasaidia nini? Ningekuwa shikamoo usungenenepa wewe. Unakumbuka tu kuchota maji? Munaenda chooni mara 30 kwa siku mnajaza choo. Yaani za kujazia choo na ni kuvuta mtoi. Yewe pangani. Samani. Mwenzi yako yuko? Samani. Sikilizeni wana. Hii nyumba wakati na wapangisha kaeni kabisa kikao changu hakitaki viti. Sababu ni kikao kigumu. Sikilizeni wanangu, nimewaita hapa mwenye nyumba. Kinachoniuma mimi kodi mnanicheleweshea. Alafu huyu anarudi usiku, anatoka asubuhi wa manane asubuhi. Huyu hapa mimi nimepofoka. Unarudi usiku unanilipa kodi, nitahesabiaje hela? Alafu wewe unakaa
hapa kama zindiko. Alafu sasa mlivyo wajinga wanangu, hamshituki wewe mkeo hazai, wewe mkeo hazai. Kusema mje mjiulize kwa nini hawazai? Mimi mkeo wewe nakula mayai yake na wewe mkeo nakula. Kwa sababu kodi yangu mnanichelewesha, kona lipia kwenye kufunga kizazi. Ah, mbaya wewe. Mbaya paka rangi. Kumbe na kuloga na toloks. Da? Afa naongea ukweli kabisa, ugopi. Ugopi. Hivi hapa kikao hiki nimewaita mwanangu ni kwa upendo. Kinachofuata hapa ni nyinyi nitumie maarifa yangu kuchukua kodi au niwapoteze. Nyumba yenyewe nimejenga kwa kinu wa mgongo mwana. Afu bado mgongo hujainuka. Ndo nakwambia kinu wa mgongo. Kwa mnanilipa kodi yangu mnilipi. Mnilipeni kodi kama mwezi tokeni. Wewe mkeo, alafu wewe ninavyokujaga nakuta wewe umelala chini mwenzako amelala juu. Baada ya kufikiria kwamba nimelalaje hapa chini, hamjifikiri. Nimetumia mbinu maarifa kudai kodi yangu, hamshituki. Mke wangu nilikwambia. Sasa kinachofanya sasa hivi, nitaanza kumaliza mmoja mmoja kama hamnilipi kodi yangu. Ongeza dozi mimi nakabu. Niloge mpaka nipinduke. Kwa mnanilipa kodi yangu hamnilipi? Wewe 250,000 na wewe 250,000. Kwa kile chumba hivyo, bila hivyo, Kile chumba chenye vumbi ndani. Wakati mnatafuta nyumba, hamkuwa na nyumba zenye marumaru. Hamkuwa na nyumba zenye gypsum, lakini mkaipenda kwa mzee. Na mimi nikawapokea kwa unyenyekevu. Imekuwaje leo hamnilipi kodi? Mjue mama, unatudai ndio maana natuongei. Ndiyo, mtaongea nini? Sikilizeni sasa, tokeni, tokeni, tokeni. Nyumba mmekaa, mmekaa wapangaji tafsiri mmejeni. Tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni ya. Na nisimuone mtu yoyote. Wapangaji gani mnapanga vyombo hamnunui? Godoro hamuna, vitanda hamuna, mnakaa utafikiri mazindiko hapa. Tokeni na nisimuone mtu yoyote. Na nyumba sasa hivi sipangishi. Mnakaa tu hapa, mnakaa mara muonyeshane maviuno, mara mkae hapa kama mmejenga, mnamaliza hivi sakafu yangu hapa. Ase. Mnanipona sana. Una shida gani? Nyami, una shida gani unafuta sigara nyumbani kwangu? Embu wewe nisikilize basi. Toka hii nyumba hii kwa kufuta sigara. Una shida gani wewe? Wewe nyami. Embu kwa sile zibakite mami. Una shida gani? Subiri basi una shida gani nyami? Wewe nyami. Nyami. Nyinyi una nini wewe jamani? Sasa ngamusi nifanyie hivi lakini kwa nimekosea nini? Una shida gani wewe?